guys say shine on your way. Sasa hivi kama umekuwa ukifuatilia story ya hawa watu wawili ambao ni Nicholas Kioko na jamaa ambaye ni commentator, utaweza kurealize there are some changes ama kuna changes ambazo ziko kati ya wale watu. Unajua wale watu ni watu ambao wametoana mbali sana, ama ni watu ambao wamekuwa na ushikaji, ama ni watu ambao their relationship imekuwa very strong some days back. Tunakumbuka huyu jamaa ambaye ni commentator 254 akianza ama kwenye ile journey yake ya kuwa content creator, ama kwenye journey ya content creation, mtu ambaye alikuwa amemshikilia sana ni huyu jamaa ambaye ni Nicholas Kioko, ama huyu jamaa ambaye ni Nicholas Kioko ndiye mtu ambaye alikuwa ameshikilia jamaa ambaye ni commentator sana mwanzo wakati ambapo alikuwa anaingia kwenye industry ya entertainment. Na hivyo basi ukiangalia sasa hivi utaweza kurealize there are some changes, ama kuna changes ambazo zimeanza ku happen between those two guys because kuna kitu ambacho ama kuna event mingi sana ambazo zimekuwa zikihappen hapa nyuma between ama za kila mmoja. For example, jamaa ambaye ni Nicholas Kioko amekuwa akifanya Kapa festivals, ama amekuwa akifanya event zake, ama amekuwa akifanya event zake yeye mwenyewe, na kwenye zile event hatujaweza kumuona huyu jamaa ambaye ni commentator 254 akisupport sana, ama hatujaweza kumuona akipush zile vitu ambazo huyu jamaa ambaye ni Nicholas Kioko amekuwa akifanya. Pia tumeweza kuona huyu jamaa ambaye ni commentator 254 amekuwa na show yake ambayo ni show inayojulikana kama weekly warm up, ama kwenye ile weekend warm up. Huyu jamaa ambaye ni commentator 254 amekuwa akiita guest wengi sana, lakini sasa hatujaweza kumuona huyu jamaa wake ambaye ni Nicholas Kioko, na hatujaweza pia kumuona huyu demu wake ambaye ni Ashley Wambo. Hivyo basi zile familia mbili, the Kiokos na the commentators ni kama aziko close sana siku hizi. Tumeweza kuona huyu demu ambaye ni Ashley Wambo amekuwa na birthday party hapa juzi na alikuwa ameinvite watu wengi sana, lakini sasa kwenye wale watu ambao walikuwa ameinvitiwa tuliexpect sana kuona family ya commentator 254 pia ilikuwa invited pale, lakini hatukuweza kumuona huyu dream ambaye ni Maureen Ngigi ambaye ni girlfriend wa huyu jamaa ambaye ni commentator 254, na pia hatukuweza kumuona huyu jamaa ambaye ni commentator 254 ambaye ni boyfriend wa huyu jamaa wa huyu dream ambaye ni Maureen Ngigi. Na hivyo basi hayo ni baadhi ya mambo ambayo kwa sasa yameanza kucapture attention ya watu because watu wanaongelea hiyo story sana. Wanauliza ni kipi ambacho kina happen between the two families, ama ni kipi ambacho kinaendelea between commentator 254 na Nicholas Kioko. Tunakumbuka 2023 there was a time wale watu wawili ama zile familia mbili zilikuwa pia zimeinuana juu sana, na wakaweza kuwa na issue sana, ama wakaweza kuwa na difference ambazo ziliweza ama zilikaribia kuwafanya wale watu wasikue pamoja. Lakini sasa kile kitu ama ile issue ni kama ndio imeanza kurudi sasa hivi because wale watu ni kama kabisa kwa sasa hawako kimoja, ama ni kama wale watu kwa sasa kabisa hawafanyi mambo pamoja kama jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya hapo mwanzo. Na hivyo basi watu wameanza kusema ya kwamba ni kama kuna ushindani huu una happen between the two. Ni kama kuna ushindani huu una happen between Ashley Wambo na huyu demu ambaye ni Maureen Ngigi, na pia ni kama kuna kuwa na ushindani between the Nicholas Kioko na huyu jamaa ambaye ni commentator 254. Na hivyo basi sijui kama msimamo ni upi, ama sijui kama ni kipi ambacho ndicho kimeanza kufanya mpaka wale watu ukaribu wao kwa sasa usikue karibu, ama ni kama ukue umevujika kabisa mpaka event hakuna support ambayo tunaiona between the two families. Na hivyo basi tunasubiri kujua ni kipi ambacho kinaendelea, ama ni kipi ambacho kinajiri between the two families. Ashley Wambo na huyo mwingine anajulikana kama Maureen Ngigi ambaye ni girlfriend wa huyu jamaa ambaye ni commentator, na pia mwingine ni girlfriend wa huyu jamaa ambaye ni Nicholas Kioko. Wale watu wawili ni kama kuna issues zimeanza kutokea. Tunakumbuka juzi hapa huyu demu ambaye ni Ashley Wambo amekuwa na birthday party ambayo iliattendiwa na watu wengi sana, lakini hatukuweza kuona the family of commentator ama commentator na demu yake ambaye ni Maureen Ngigi wakiweza kuattend ile birthday party. Hivyo basi watu walianza kuingilia zile vitu na wakaanza kusema kwamba ni kama wale watu wawili, ama ni kama zile familia mbili, ni kama kuna issue ambayo imeanza ku happen, ama ni kama kuna vitu ambavyo vina happen between them because tumemwona Nicholas Kioko hapa akiongea vitu vingi sana. Tumemwona Nicholas Kioko akisema ya kwamba kuna wale fake friends ambao waliweza kumbetray, ama kuna wale fake friends ambao wanaweza kuwa waliitishwa kitu maana ili waweze kukufahindi mali, lakini sasa wakaweza kufanya vitu vyao ndio waweze kukuharibia kabisa, ama ndio waweze kukupotezea kwenye ile nafasi ambayo ulikuwa unapata. Hivyo basi akaweza kusema ya kwamba wale watu ama wale fake friends ameweza kuwatupilia pale 2024, na sasa hivi ameamua ku move on yeye. Kama tumeweza kuona ama tunaelewa wale watu wawili ama wale watu ambao ni commentator na huyu demu ambaye ni Maureen Ngigi na jamaa ambaye ni Nicholas Kioko na demu yake ambaye ni Ashley Wambo. Wale watu najua ni watu ambao walikuwa na chemistry fulani, ama ni familia ambazo zilikuwa na chemistry fulani. Ni watu ambao walikuwa wanaishi kwa umoja sana, ama ni watu ambao walikuwa wanaishi pamoja sana, na ni watu ambao walikuwa na best sana. Tunakumbuka mwanzo kabisa pale ambapo huyu commentator ambaye ama wakati ambapo commentator alikuwa anaanza hii safari ya content creation, huyu jamaa ambaye ni
commentator ama huyu jamaa ambaye ni Nicholas Kioko alikuwa ni mmoja wale watu ambao walikuwa wamemshikilia mkono ama wale watu ambao walikuwa wamemshika mkono sana, na wale watu walikuwa pamoja sana. Lakini sasa kwa muda mfupi sana ama kwa muda wa kutoka last year huko Mindi 2024 mpaka sasa hivi wale watu hawajaweza kuwa pamoja kabisa, na hatujaweza kuona wakifanya vitu pamoja kama jinsi ambavyo walikuwa wanazifanya pamoja ama kama jinsi ambavyo walikuwa wanafanya hapo mwanzo. Hivi basi hayo ni baadhi ya mambo ambayo kwa sasa yameanza ku capture attention ya watu, na ni mambo ambayo kwa sasa yameanza kuongelewa sana because tumeanza kumuona huyu Nicholas Kioko ameweza kuwa na event fulani, na tujaweza kuona yule jamaa ambaye ni commentator akichangia kwenye zile event ambazo Nicholas Kioko amekuwa nazo, na pia tumeweza kuona huyu jamaa ambaye ni commentator amekuwa na hii issue yake ambayo anaita weekly warm up ama weekend warm up ambayo anaifanya every Friday. Hatujaweza kumuona akiminvite huyu jamaa ambaye ni Nicholas Kioko, na yule jamaa ndio mtu ambaye tunajua ndiye angeanza kabisa ama ni mtu ambaye ndio angekuwa kwanza kabisa kuitwa ama kuwa guest kwenye ile show. Hivi basi tunajua huyu jamaa ambaye ni commentator aliweza kuminvite huyu jamaa ambaye ni Ogobina, na tunajua ushikaji wao ama the chemistry between commentator na Ogobina Siet ni ile ya ukaribu sana, kama jinsi ambavyo Nicholas Kioko na commentator wamekuwa na ukaribu mwingi sana. Lakini sasa kuna vitu ambavyo kwa sasa hatuwezi tukajua ni kipi ambacho kinaendelea because tumeweza kufuatilia story ya wale watu wawili, ni kama kuna issues zinaendelea. Lakini sasa kile ambacho kimeweza kufufua hiyo story ni ile birthday party ambayo huyu dem ambaye ni Wambo Hashi amekuwa nayo, na hivyo basi hatujaweza kuona commentator na pia hatujaweza kumuona huyu dem ambaye ni Morini Ngigi ambaye ni girlfriend wa huyu jamaa ambaye ni commentator 254. Hivi basi hayo ndio baadhi ya mambo kwa sasa ama ni baadhi ya mambo ambayo kwa sasa yameanza ku trend kwenye mitandao ya kijamii. Hatujaweza kujua ni kipi ambacho kinaendelea between commentator na huyu jamaa ambaye ni Nicholas Kioko, ama ni kipi ambacho kinaendelea between the two families, the commentator family na huyu jamaa ambaye ni Nicholas Kioko ama the Kiokos family. Hivyo basi mpaka wakati mwingine acha tuzubiri kujua ama tuzubiri ama acha tuzubiri tu tutajua ni kipi ambacho kinajiri between wale watu ama between zile familia mbili. Hivyo basi mpaka wakati mwingine, kwa heri na wakati mwema.